Mimi vile naweza sema boxing ni poa. Inasaidia msee self discipline unakuwa nayo. Kama before nianze boxing nilikuwa mtu mwingine arrogant sana. Kwa majina ni Dan Omondi, alias Buju. Anacheza 60 kgs, hiyo inaitwa lightweight kwa boxing. Na mimi ni mkawapa Kaloleni. Okay, mimi napenda boxing. Kama tu binadamu yoyote, mimi nacheza boxing ndio niweze ku prosper kimaisha. Kenya na look up, Nikabaka, ni Rayton Okwiri. Lakini kimajuu naangalia kina Canelo, Mayweather. Mimi my goal, nataka by the time naanza kuretire, pia mimi niko na gym yangu, ni give back to the community kwenye nimelala. Kitu ya maana vile makocha wetu wanatuambia, kitu ya maana ni lazima kuwe na skills, power, kuna footwork poa, discipline pia alafu pia God mbele. Zingine zitajipa. Okay, kama leo, napata asubuhi nimeamkia rodi, nimekuja gym, nimeskip kidogo, nimepiga bag, tumepiga hapo pads kidogo, alafu nimemalizia hapo na power training hapo kwa tile hapo. Okay, power training, nile kutafuta manare, tukona tafuta pale kwa tile pale, tukipiga tile na nyundo, ndio napata manguvu hapo. Hapo ndio sasa pia challenge iko, ndio unapata sini watu wa mtaa, kutoka hapo umekula maziwa hapo na keki, hujui keki iko na nini, ufai kule keki pengine, umekula tu. Sasa napata umegain weight, unafaa kuwa 60 kgs, umetoka hapo umekula ugali na matumbo, pengine ufai kula matumbo, unafaa kula vitu kama fruits. So vile makocha wetu wanatuambia, inafaa na reduce chakula yenye nakula, nakula kidogo, na pia maji pia na kunywa kidogo tu pia. Kukimbia inasaidia kwa endurance, na pia inasaidia kucontrol vile tunapumua pia. Wakati tunapiga game hapo hivyo, inasaidia vile tunapumua pia, unajua kunini, kuregulate pressure yako pia. Boxing ni sport poa, inasaidia msee self discipline unakuwa nayo. Kama before nianze boxing nilikuwa mtu mwingine arrogant sana. Lakini sasa boxing imenisaidia, niko na discipline. Pia hata wale mapero wako nyumbani pale, wale watoto wao wajifunze, wamekaribishwa.